Halo. Shikamoo. Ndio hivyo mjomba katuache. Pole ya wote. Bado ndo tunajikusanya tunasubiri na nyinyi mfike. Nimekuja mwenyewe maana George mwenyewe hata haeleweki. Yaani simuelewi kabisa. Hivi nilikuwa nataka nikusubiri wewe ufike ndo tuongee kuhusu hili. Kwa kweli hata sielewi mzangu. Sawa basi. Ndio. Wewe una shida gani? Vipi kwani mbona unakimbia? Au unataka kuletea mada zako za kipumbavu? Maana una siku 4 simu yangu ushiki, nyumbani kwangu siende unakuja, una shida gani wewe? Sasa nisikilize. Ukikutana na dada, mwambie nimekimbilia Kiwele. Maana naona nikiendelea kubaki hapa, nitahatarisha uhai wangu. Kwani una shida gani? Kwa lile tukio nililoliona kwa macho yangu mawili, siwezi kuendelea kubaki hapa. Hebu ngoja kwanza. Sasa huko unakwenda wewe, kuna ndugu? Huko sina ndugu. Ndugu yangu ni Mungu tu ndo atakayejua naishije huko. Sasa sikiliza, ukifika kule ulizia Martha Sekibonge, yule ndo atakupokea. Sawa. Vipi shangazi? Mbona tunakurupishana wakati nikwambia mwezio nipo kazini? Kuna nini tena? Samahani shangazi, nimekuita mzako nina shida. Kule kituo cha polisi nimepigiwa simu kwamba kuna mtoto ameokotwa huko. Sasa sijajua huyo ni mtoto gani? Kwangu ni Oscar au naomba tufanye twende nisindikize twende tuone. Naje shangazi, aliyekupigia huyo polisi amekwambia ni mtoto wa kike au wa kiume? Ameniambia ni mtoto wa kiume. Yaani hapa nimechanganyikiwa kabisa. Yaani nimechanganyikiwa hasa. Nimechanganyikiwa. Hebu tuende kwanza. Twende tukaone huko. Mungu wangu. Halo? Amekufa? Vipi tena dada? Hamna shangazi. Niambie shida. Hamna kitu shangazi yangu. Wewe hamna shangazi, usijali. Twende kwanza tukakae ili tuongee vizuri. Twende shangazi. Wala uwe na amani kabisa. Twende. George, usikimbie. Rudi kijijini kaseme ukweli. Maana wewe ndio umebeba hatima yetu. Kwa hiyo, Ndio hivyo shem, nimekutana na rafiki yako ile asubuhi. Amesema anaelekea Kiwele. Na alikuwa amevurugwa kweli, sijui hata shida ni nini. Kwa nini hujasikia? Wazako juzi wamelivala nguo huko, mwenzao yule Oscar ule kala chuma kafa huko. Oscar kafa? Mwenyewe nimesikia juu tu, kwa hiyo hata sielewi. Shemeji unaongea nini wewe?
Hamna, wewe kasikiliza wananchi huko, mimi sijui chochote. Shemeji. Wewe achana na mimi. Wewe shemu wewe. Wasikiliza huko, mimi kwa sisi. Wablazi wana taarifa. Taarifa gani? Mwanangu Oscar sinasikia kafa. Oscar kafariki? Mwanangu nilipokuambia hivi. Kafariki, lakini George anaelewa kila kitu. Halafu George kaama kakimbia hapa kijijini. Kakimbia kiwele. Mwanangu utakuwa msalasa sasa cha kufanya. Tuachane na hiyo habari, tuweze tuna mchongo wetu. Sema kweli mwanangu. Ule mchongo vipi sasa? Ule mchongo wa jana. Alafu kweli, sema nini? Yule bosi atupatia namba pale, lakini hatujamuibukia mpaka saa hizi. Twende tukampigie simu sasa. Twende sasa hivi, si ndio? Ondoke. Mwanangu, sasa mbona umekuwa adimu? Adimu wapi ndugu yangu? Harakati za hapa na pale tu. Harakati za hapa na pale kivipi? Wewe tupeane michongo hiyo babu. Mimi badili yangu mimi huyawezi. Siwezi kivipi? Mbona mimi madili yangu ulikuwa unapiga fresh, sasa usema yako siwezi. Kivipi mimi mtu wa kazi mwanangu? Yaani shida madili yangu mimi, wife utakuwa mbali na wewe. Wife wewe, shida si usiale pale avae. Mimi hata nikiwa mbali yake kila akivaa kipendeza fresh. Sawa, mimi nitakupa tu madili lakini hapo kwenye wife hapo mwanangu umeongea. Hapa juzi kati hapa nasikia Oscar kala chuma kafa. Huyo mwenzake nani George alikuwa anashuhudia wakati Oscar anapigwa chuma katembea akakimbilia kiwele huko. Kwa hiyo George anajua tukio tena kwa nani kapigwa chuma. George nasikia anajua hapo hayupo mwanangu akakimbia. Msije anakuwa analomba kwa kikimbia ndo chuma. Wewe mwenyewe nichanganye mjomba kula chuma mbili papo mbinguni. Mambo tuachane nayo. Kwa mwanangu wewe michongo naiweza mchongo. Mimi michongo napiga mwanangu. Wewe nipe michongo tu hapo fresh tuingie kidini. Alipokea na kama unajua mchongo, afu sio kapwa mchongo kakimbia. Unaona misuli yao ya kukaa nyumbani, sio kushikashika hii misuli ya kazi. Kazi yangu haitumii nguvu, ni akili tu. Akili? Sasa ndio nipe hiyo michongo au michezo ya kubeti mwanangu. Nilikwambiaje? Umesababisha kijiji kizima kinajua siri yangu. Nilikwambia siku zako za kuishi ni chache sana. Na hatima yako inaishia hapa leo.